Kristo amini. Mimi naamini maisha yangu. Mwambie maisha yangu. Amen. Unakiripia maisha mchafu. Una wacha unaharibu kanisa la Mungu. Unaendelea maisha yako. Unakuta kanisa. Hivi ya kwa utafanya kila kitu kwa kumtia Mungu takatifu. Amen. Amen. Shetani ndiye sema mafuno. Na siku ya mwisho shetani anapewa imani ya watu. Na Mungu analeta na vitu. Ndiyo mwana kwa imani meenda na mafuta, meenda na maji, meenda na masambu. Meenda na vitu, meenda na kitamba. Pata na kitamba ya mpako, machuki ya mpako, kasiki ya mpako, metoka. Pasi ya mungu ina machuki ya mpako. Na mtu mwenye anauza, ajue mpako kitu gani. Amen. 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 Na wewe mwenye kuna mezuwe mwenye kukua kitu. Unatengeneza mafuta ila masabuni na kampuni gani ya mbinguni? Uliza mtumishi. Ekuwa unaendeka mbinguni usiku asubuhi. Unatumia usafiri gani kwa sisi sote tunataka kufika dakika 5 tunanunua mafuta ya mwanzo. Unafuatilia, unaona je kila mtumishi yuko na kampuni moja ya Mungu anatumia. Unaenda China iko na Mungu wao. Unaenda India iko na Mungu wao. Unaenda maichi nyingi kuna Mungu yao, sisi kama tuko na Mungu nyingi sana chini. Amen. Umetupa na Mungu mmoja yuko zaidi anaitwa Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo amejenga dunia mzima na siku moja bila msaidizi. Wewe unaumwa, wewe unawaza Yesu Kristo yuko anadisha mafuta ya kusaidia kwa ajili ya uponyaji wako. Amen. Unauliza kila mtu amesoma. Unauliza kila mtumishi, unauliza kila profesa, unauliza hata watu wa ushirikina. Unasema unatoa nguvu ya Mungu. Hakuna nguvu duniani iko zaidi ya maji. Iko zaidi ya nguvu ya shetani. Sijui kama unaongea wapi. Shetani anapiga bahari. Dakika moja inafika Ulaya na huwa mtu. Ndege inafanya masaa 8. Yeye anafuta bahari anapiga. Anaua mtu, anarudi dakika moja bila kwa mtu. Wewe utamsema chukua chupa ya maji. Tupa mbele ya nyumbani, shetani anakuogopa. Umeamini vitu kwa Mungu. Shetani anaogopa tu mtakatifu. Leo kanisa limepoteza nguvu. Hata wakati kuuliza wapi Mungu ya Elia. Mtaomba mpaka moto inashuka juu, iko wapi? Wapi Mungu ya Elisha mpaka amekufa? Mifupa yake utanagusa na kufufuka. Wataanza kuuliza wapi Mungu ya Shadraka, Meshaki, Abednego? Unaingiza mtu ndani ya moto. Moto huwezi kufanya chochote ndani ya watu kwa sababu tumepoteza maisha mtakatifu. Amen. Nimeona tumeanza kutafuta Mungu. Bado yuko na watu wa kweli. Sisi tunarudisha nguvu ya Mungu ndani ya kanisa.